Asante sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kutazama Champions TV Your Minister Show. Na hapa tunapenda wageni sana na tunahua tunashukuru kila wakati kwa kuendelea kutazama. Watu wote wa Korogosho, Mathare, Huruma, Pangani, Muthaiga, Lwaka, Banana, hii ni TV yako. Hatukiwa pale Banana, tunajua tunatazamwa na wachungaji wengi sana, tukiongoza na Reverend Henry Gatia. Tunashukuru sana kwa sababu umefanya hii TV kuwa TV yako. Tunashukuru sana, tunaendelea na kumjua zaidi Pastor Kamanya. Na namba ya simu ni 0706-100-100. Sasa Pastor Kamanya, kumeingia revival. Yeah, sehemu zote za Kashie na parokia yote. Kulirudi kuendelea namna gani? Revival sasa ilipoingia, tulifanya kazi usiku na mchana. Kurusedi na kuhubiria watu. Kurusedi, makesha, door to door, ministry. Tukawa sasa kanisa tumelibadilisha. Kugharimia hizi huduma zinatoka wapi? Mimi wacha nikwambie ukweli, sijui zilikuwa zinatoka wapi. Hata siwezi nikakuelezea. Lakini tulikuwa tunapanga kurusedi, tunaenda bari sana. Hata wakati mmoja, tukiwa sasa wachanga katika kujuana na Kristo, tulipeleka kurusedi Marira. Unajua Marara ni wapi? Na tulikuwa tumeenda na nguo za kuwapatia watu gunia moja moja, gunia 21. Watu wamejitoa. Na vile tulizibeba kupeleka kule ni muujiza mwingine. Kwa sababu Mungu alitutumia mtu tu, tukiwa stranded Nyahururu town. Akatutumia mtu akiwa na roli yake. Akaniuliza, unaenda wapi mchungaji? Nilikuwa na kola yangu. Nikamuelezea tumeenda kuhubiri. Nilikuwa na timu ya watu kitu 14. Ama bado? Saa hiyo nilikuwa tayari nimeoa. Nilikuwa na bibi yangu na alikuwa ananisaidia sana katika huduma hii na katika shughuli za kuwahubiria watu na kuwaleta katika mwili wa Kristo. Tukawa sasa hatuna lingine kinywa. Hatukuwa na lingine. Wakati huo ndio kulikuwa na cave Karura Forest. Watu walikuwa naenda tu kuomba. Na hiyo kivu wakati huo haikuwa imejulikana, kwa sababu siku yangu ya kwanza kwenda kwa hiyo kivu nilikuta wazee wawili peke yao. Na nilikuwa peke yangu. Na hatukuwa tuna mtu hakuwa anaongea na mwenzake. Yule yuko kwa ile kona, mwingine kwa ile kona, na wewe unaenda kwa ile kona. Tukawa hatuna lingine. Kazi yetu ilikuwa kuomba, kusoma neno na kuhubiri. Hatukuwa na lingine mpaka wakati mwingine wazazi wangu wakaanza kusema niangaliwe sawa sawa. Ni kama kichwa imeleta shida. Kwa sababu pia walikuwa hadini. Kuko na wakati mwingine hata watchman wa kanisa, mzee mkongwe ambaye alikuwa ameajiriwa kuchunga kanisa usiku, kuna wakati mwingine tulimpatia ruhusa mpaka akakataa. Tunaenda tu usiku tunaombea, wewe nenda ukarare, tutachunga kanisa. Lakini sisi tunataka kulala huko katika maombi. Yani tukampatia ruhusa miezi miwili mpaka akakataa. Akasema hapana, kama ni kuomba muombe nikiwa pale. Kwa sababu sisi hatukuwa na lingine ila tu kuhubiri. Tulikuwa tunasikiza tu kutoka kwa Roho wa Mungu anataka tuende wapi, tunaenda. Sasa Mungu akawa anajionyesha sana katika huduma zangu zote. Mungu akawa anasimama nami katika crusade zote ambazo tulikuwa tunaenda, na huduma zote nguvu za Mungu zikawa zinatembea kwa njia ipitayo kawaida. Tukawa hata kwa crusade zetu miujiza inafanyika bila kuombea hata watu. Nakumbuka siku moja tukiwa kwa crusade pale Nyaga ambapo panaitwa kwa Maiko. Tukawa na crusade ya siku 4. Nilipokuwa ninahubiri siku moja kati ya zile siku 4, Roho wa Bwana alishuka na mama mmoja ambaye alikuwa kiziwi, masikio yake akafunguka. Na hakuwa ameombewa, mimi nilikuwa naendelea tu kuhubiri. Tulikuja kugundua kuko na udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati ya wasikilizaji, wakati ambapo tulikuwa tunawaalika watu kupokea wokovu. Huyo mama akakuja akasema anataka kuokoka na akashuhudia. Tukawa tunaona nguvu za Bwana kwa njia ipitayo kawaida. Na kwa hivyo Mungu akatembea pamoja nasi mahali popote ambapo tulikuwa tunaenda. Ninakumbuka nilipigwa mpaka transfer, nikapelekwa kwa
kwa parish nyingine, nikakaa huko kwa miaka miwili, nikapigwa transfer tena, nikapigwa transfer tena. Lakini hakupigi transfer kwa sababu ya nguvu zao. Sasa kila mmoja anahitaji Pastor Kamanya. Ni revival sasa. Ni revival sasa. Wazee wazee ambao ni viongozi wa kanisa wakiketi, unasikia tu sauti zao ni sisi tunataka pastor huku kwetu. Tunataka Pastor Kamanya huku kwetu. Kwa hivyo ilifika mahali ikakubalika. Ikakubalika kabisa. Kwa hivyo hata wale wako kwa dini, mkiona Mungu anatumia, tunaweza waambia waendelee hivyo, asiogope. Asiogope. Okay, tunaendelea kumjua zaidi Pastor Kamanya kutoka AIPCA Bahati Cathedral. Nasikia Bwana ametembea pamoja na yeye, hata waviziwi wamefunguka masikio na wakaweza kusikia. Na kwa sababu Bwana akitembea kila mahali anabadilisha hali yoyote. Endelea kututumia ujumbe mfupi 0706 100 100. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale wanaendelea na kutuma na wanaendelea kuongea pamoja nasi. Nashukuru sana Samuel Wajohi Mushiri ambaye yuko pale pia Bahati, Deacon Steven, Pastor Jomo, Chuma Refrigerator na Madhenge Kabiru wa Sarai Paint. Asante kwa kuendelea kukaa mitamboni na pia wale wengine washirika wote wa Bahati AIPCA, Evangelist Mwangi John, na Bwana aendelee kuwabariki. Tuendelee na kumalizia, naona wakati wetu naendelea na kuyoyoma. Sasa kulifikaje sasa ukajipata pale AIPCA Cathedral? Sijui ni kuambia nini kinywa, lakini kulifika wakati kwa vile Bwana amenitumia kwa njia ipitayo kawaida, fimu yangu ikaenea sana mpaka ikafika kwa kiongozi yule mkuu kabisa wa kanisa, Archbishop. Sasa Archbishop aliposikia ile kazi ninafanya na vile Mungu anaendelea kujidhihirisha na vile nimefunza neno, nikawa nimefunza neno la Bwana, hata wakati wa kutoa watu wanatoa mali zao kwa ajili ya kanisa kwa njia ipitayo kawaida, ikawa tumejuana na yeye. Siku moja nikawa nimemwalika katika ile parish ambayo nilikuwa ninahudumu, wakati huo nilikuwa Ngaralika pale Limuru kule juu. Aliposikia ile kazi ninafanya huko, akaniambia wewe unapaswa kuwa headquarter ya kanisa, hupaswi kuwa Kiambu, unapaswa kuwa Nairobi. Mpaka wazee wengine wakamuuliza kwa nini wasema namna hiyo, unataka kutunyang'anya mchungaji wetu. Akawaambia ninakumbuka maneno yale kwa sababu unajua aliaga. Na nakumbuka maneno yake, aliwaambia wale wazee, unajua mtu kama huyu anahitaji kuwa Nairobi. Kwa sababu gari ikiwa na injini mzuri inaenda, inaweza tembea kila mahali. Hata ikiwa na bodi yake ni baya na injini ni mzuri, inaweza enda kila mahali. Akawaambia Nairobi ndio injini ya kanisa letu. Kwa hivyo huyu mtu anapaswa kuwa Nairobi. Baada ya wiki mbili nikapokea barua inayonialika nikuje. Na hamko mmekutana naye mahali kwa mkutano? Hata hatukuwa tunajua. Mimi nilikuwa namjua kama kiongozi wa kanisa. Na unasikia ako bali sana na wewe. Yes. Nilikuwa tu mchungaji wa kawaida. Sasa singemfikia. Na unajua kati ya mchungaji wa kawaida wa kanisa letu na Archbishop wa kanisa pako na rangi zingine hapo katikati. Kuko na archdeacon, kuko na bishop. Sasa kabla ufike pale, mimi si archdeacon, mimi si bishop, mimi ni pastor tu. Kwanza sio pastor, pastor wa kawaida, just an ordinary pastor in the church. Kwa hivyo akanialika nikuje Nairobi, nikakuja Nairobi. Mara ya kwanza akanipatia Kasalani. Nilikuwa ninahudumu kanisa liko pale Githurai 44. Nikakaa hapo kwa miezi mitatu. Nikapokea barua ingine ikaniita niende headquarter, mahali ambapo ninahudumu hata sasa. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana, kwa sababu nimeona mabadiliko katika sehemu zote za dini yetu kupitia kwa ile huduma ambayo nimekuwa nayo kule. Mungu amezidi kuwa mwaminifu na amezidi kuwa Mungu wa karibu na amezidi kuendelea kunyosha mikono yake juu yangu. Amen. Asante sana mtazamaji wetu. Tumekuwa na Pastor Kamanya kutoka AIPCA Bahati Cathedral. Naona wakati wetu umeoma mchungaji, kwa hivyo utamwaga mtazamaji wetu hadi wakati mwingine, najua ameweza kubariki.
Ubarikiwe mtazamaji, Mungu awe pamoja nawe. Hebu tukajitie moyo katika hii huduma ambayo Bwana alituitia. Nyakati ambazo tunazoziishi ni nyakati za mwisho na ni nyakati zenye hatari sana. Hebu tulifiche neno la Bwana katika mioyo yetu. Daudi anasema, nimelificha neno la Mungu katika moyo wangu nisije nikatenda dhambi. Hebu tudumu katika neno, ndivyo Bwana aendelee kutukuka. Asante sana mtazamaji wetu na pia mchungaji Kamanya kwa kuchukua wakati wako. Najua uko busy lakini unachukua wakati kwa hapa Champions TV. Mtazamaji wetu, tunashukuru sana. Asante kwa kutupenda na kuchagua hii programu yako ya My Minister Show. Mimi nataka nikutakie usiku mzuri na uwe na ndoto mzuri na Bwana aweze kukubariki. Hadi wakati mwingine. Have a good night.